Mjambo. Hatujambo. Wazima, mtoka shuleni? Eh. Haya. Safi. Wewe, nini? Ah. Una akili timamu, nani kakwambia unikanyage? Samahani, hapa tumekutana njia panda, nilikuwa mimi napita huku, sijajua unaenda wapi, nisamehe ndugu yangu. Kakerele wewe, unanifahamu mimi, au mpaka nikuonyeshe vitambulisho? Unalala nje, unalala nje, kwa nini hulali ndani na kazi huna? Unaonekana unatangatanga wewe, kwa nini huna kazi? Kazi nafanya, kazi yangu ni kiwandani kupunguza bia zinazojaa, ndio maana kutabia huwa zijai. Bia zote ambazo hazijai mimi ndio kazi yangu hiyo. Niondolee upumbavu wako wewe mjinga mkubwa una kila unayemwona unaparamia paramia tu eti sasa sasa ushanichelewesha mimi kwenda ofisini unajua anafanya kazi wapi unajua anafanya kazi wizara ya wapi uwanja wa ndege wapi hapa tuko njia panda mimi naenda huku naenda huku nani hapa alioanza kumkosea mwenzie sasa wewe mpumbavu sikiliza ukiona watu njiani wewe unawaheshimu umesikia ukiona watu njiani unawaheshimu unione kama kituo cha polisi uliza mitaa yote hii watanijua ngoja nikufundisha adabu. Labda utashika adabu siku nyingine. Ukiona mtu kashika vieti anatembea, usimchukulie poa mpumbavu wewe una kazi. Ah nenda, nenda. Ulikuwa unaenda wapi? Umenichanganya kufanya sio unaenda wapi. Kantandika. Jamaa mimi nakosa gani? Hii ni njia panda. Tu sisi wote binadamu, tuelewane tu. Nene. Nikaenda huko nitakula makofi mengi. Habarisha mimi. Abo. Kwema. Kwema vipi hali? Kumbe boda eh? Boda. Sasa? Ndiyo. Nenda kuna sehemu unipeleke. Unipeke pale Goba njia panda Tegeta hii. Kwa mama Katunzi hapa pembeni kwa mganga. Pale pale mimi wale. Mtu nataka nikamfuate pale. Kwa mama Katunzi pale pembeni yake kwa mganga. Pale pale tu. Shilingi ngapi? 3000 pale 3000. Si pale pale kwa mama Katunzi? Kwa mama Katunzi pale pale huko mganga mama Katunzi. Mtaa ule ule. Sawa pale 3000. Ah, ndugu yangu bwana maisha yenyewe unayajua. Hauwezi kidogo tukabageni. Sisi mafuta yamepanda bei ningeweza kukuambia 7000 5000 lakini sema ni kwa bei ya kawaida kabisa kweli samani mimi naona ndio kama itakuwa ni simple tu kwa sababu hali imekuwa ngumu na kitu changeani anyway ngoja tukwende sawa sawa hebi kipiga kwa cheza cheza hapana okay Mama ya. Ha. Chuma imenasia hiyo eh. Ndiye kwa wapi sasa? Kwa sababu na hebu shikilia vizuri bwana. Kwa stama la bwana. Unajua unanikopesha kopesha jua. Mimi niko kamili. Twende tuondoke. Tatu, moja, tatu shika sana. Mama. F3 sio ndogo baba. Kama sana F3. I see. Wewe. Mbona viatu vyako vizuri sana? Hivi. Ulikotoka huko kufanya kazi ulifukuzwa au? Wao tu mbwembwembwembwe tu hivi amejichanganya kaisi mimi ninashobokea. Babu shenzi kabisa. Yani eti kulipa mshahara mpaka iwe ile ile siku waliopanga. Hawawezi kulipa mshahara jana yake. Mpaka mkumbushane hela inaingia jioni. Hamna shida. Na mimi nikaona hapana. Umesikia dada? Hata hapa kwenu nimekuja. Eti nitaeta hapa kwenu. Hata wewe nilivyokuja huko unako nipeleka kwanza niambie kabisa. Marupurupu yapo kwa sababu mimi siwezi kufanya kazi nitegemee mshahara mpaka mwisho wa mwezi. Kama wananiweka kwenye kitengo cha marupurupu, sawa. Aiza kuhesabu hela au chochote, mradi kio chochote kitu kidomo kionde kinywani, nani mkono.
Mimi ninachoamini kwamba kuhusu swala la kazi umeshapata. Ni swala dogo sana. Sawa. Wewe vipi? Umenifuata mpaka huko? Kwema jamaa. Hebu jua wewe dada, sikiliza. Naona utakuri niona pale kwa nikula nichungulia nifuate mpaka huko shida yako nini? Shikamoo boss. Baba kwema. Kwema. Boss wapi? Si ukini na muone kaona ni boss. Wengine hiyo ni mgatu. Wewe umesikia wewe? Hebu subiri kwa mimi. Huu ndo boss wangu na ndo connection nzima tunapata hapo. Ana shida gani? Si utani tu. Ndika vya ni kwa siri. Sasa sikiliza. Umesikia nisamee bwana kama nimekupiga kofi bwana njoo nirudishie aiche njoo ah staki hicho na nimesusa sasa au si maswala hakiki wanaume nao wanasusa njoo bwana mnipe kazi bwana mimi sina maisha rudisha kizambi huwa mimi namalizaga hapo hapo ndio kwa hiyo kazi hakuna ulipoti kazini unahitajika ukave nafasi ya mwenzako tumemaliza sasa mbona pale mpate nipeni bwana nipeni rangu nilioishia kwa mkuni Kaka, umesahau viatu vyako. Ah. Yaani usharibu kila kitu. Unashindaje kuwa na nidhamu na mtu sio mjua? Eh? Ona sasa usharibu. Kwa tunafanyaje? Nitakusaidia nini sasa hapa? Umeharibu kila kitu. Bani pende